Mimi naitwa Ben. Tunafanya kazi hapo tuko station Kikomba. Tunafanya kazi under kampuni ambayo inaitwa Kikomba 44 Kikomba Piwa. Tuna deal na mitumba, variety ya mitumba kutoka UK. Tuko na manguo, tuko na viatu. Kuna duka inaitwa Kikomba ndogo inajulikana sana. Tuko na duka nyingine ya maziwa bado ni Kikomba ndogo. So mtu akiwa na 1000 zake 5 anataka kuanza kazi, unaenda pale unachagua what you want. Also tunafanya delivery, unaweza pre-order. Pia mtu anatuma pesa kwa account, unatuma kama ni gari yako, kama ni kanta, ikifika mahali hapa tunawasiliana na wewe. So hata ukiwa nje ya Nairobi usikue na panic, tunafanya hiyo kazi. Payments pia tunafanya through bank, tuko na lipa na M-Pesa ambaye ni till number. Karibuni sana na tunafurahia kutumikia customers wetu.